give you light. Nasema hivyo aya kumi na nne asema amka wewe usinziaye, fufuka katika wafu na Kristo atakuangazia. As I finish, I read verse 15 and 16. Kumaliza tasoma aya kumi na tano, kumi na sita. See then that you walk circumspectly, not as fools, but as wise, giving the time, because the days are evil. Where we are, the days are evil. Sema basi angalieni sana jinsi mwenendavyo, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, maana siku hizi ama mahali tupo ni siku za hatari. Giving the time. Kukomboa wakati. Giving the time. Kukomboa wakati. Days are evil. Maana siku ni mbaya. Thank you, Lord. Asante Bwana. For that word. Kwa ajili ya neno hilo. We need to shape our destiny. Tunahitaji